Naanza kusema salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amjambo. Amjambo tena. Mheshimiwa Ukuri Yatani, ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, Wafula wa Munyinyi, Jaritu Muridhi, ni viongozi wote wa chama wa upya na wana upya wote, hamjambo tena. Hamjambo tena. Tumealikwa kwa siku kuu ya chama cha upya. Nikasema upya ni mpya na nitakuja. Ukuru alinipiga simu jana jioni akaniambia mimi nyinyi mko na kongamano siku ya leo. Na tayari nilikuwa na shughuli zingine. Kini kasema nitafika hata kama kwa dakika chache. Sijafika. Nataka kutoa shukrani yangu ya dhati kwa wanachama wa upya kwa kupitisha kwa kauli moja kuniunga mkono kama mgombea kiti ya urais katika uchaguzi na kucha. Nasema shukrani sana. Umenipata mimi kijiti. Na kuhakikisha nyinyi nitabeba bila wasiwasi. Nitakimbia naye mpaka nifike kule ni pale. Na hakika tutapata ushindi. Sasa hapa mimi niko miongoni ya marafiki wengi zaidi. Vingine wenu mnajua huyo Ukuru Yatani alikuwa gavana yangu. Kwanza waziri, kwenda balozi, baadaye gavana kule Marsabit. Bale tulikuwa naye kama wabunge katika bunge pamoja. Hawa wote hata bwana spika huyu tumekuwa naye kwa bunge. Viongozi wenu hapa wengi mimi nawajua. Na eneo yote pale mimi mnatoka yote mimi najua. Hakuna mali mimi sijui. Tunataka tutembee pamoja. Nini maana ya salamu au handshake baina yangu na Uhuru Kenyatta ilikuwa ni kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja ili tuweze kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu. Waanzilishi wa taifa letu walikuwa na ndoto ati taifa letu la Kenya siku zijazo itakuwa namna gani. Wakaketi chini wakaamua. Kwanza akasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, hiyo katika mambo yetu ya taifa. Haki iwe ngao na mlinzi. Tukae na undugu, amani na uhuru. Mwisho raha tupate na ustawi. Hiyo ndio ndoto ya waanzilishi wa taifa letu. Nchi ambayo inamcha Mungu. Watu ambao wanaomba kwa sababu mkianza kila mara mnaanza na maombi. Pili, haki itakuwa ngao na mlinzi kama kuna demokrasia. Nchi ya demokrasia ndio haki inakuwa ngao na mlinzi. Tatu, tukae na undugu, amani na uhuru. Undugu watu ambao wamependana. Hakuna ubaguzi. Ubaguzi ya kirangi, ya kikabila, ya kidini, ya kijinsia, ya kiumri, yote ni watu sawa. Alafu ingine nasema ati
tukae na watu ambao wako huru.